kuipongeza Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo pamoja na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kwa jitihada na mikakati ya makusudi ya kuendeleza mchezo wa soka hapa nchini. Nyota njema huonekana asubuhi. Tumeshuhudia timu yetu ya taifa au Taifa Stars ikianza vema hivi karibuni katika michezo ya kufuzu finali za kombe la mataifa ya Afrika, AFCON. Taifa Stars ilifanikiwa kutoka kidedea kwa ushindi wa goli moja dhidi ya timu ya Niger. Naipongeza sana Taifa Stars kwa ushindi huo. Niungana wa Tanzania wenzangu kuunga mkono timu yetu ya taifa na kuitakia kila laheri katika michezo iliyobaki. Mheshimiwa Spika, nivipongeze sana pia vilabu vyetu vilivyoshiriki katika ligi mbalimbali hapa nchini. Hakika nimekuwa mkikonga mioyo ya Tanzania kwa kucheza mpira wa viwango vya juu na kuifanya ligi kuu ya Tanzania kuwa ligi kuu bora ya tano Afrika. Hongera sana. Mheshimiwa Spika, nitumie basi fursa hii kuvipongeza vilabu vyetu . Nianze kwa kuipongeza timu ya Simba kwa kushiriki michuano ya ubingwa barani Afrika na kuchuana na miamba ya soka bara la Afrika. Nawapongeza sana kwa kufanikiwa kufikia hatua ya robo finali ambapo inapambana na timu ya Wydad Casablanca ya Morocco. Hongera sana. Mheshimiwa Spika, sasa nipongeze timu ya Yanga da Afrika maarufu Mwananchi. Tosha. Mheshimiwa Spika, rudia vizuri, sikika vizuri. Nipongeze sana timu ya Dar Young Africa, timu ya Wananchi, kwa heshima kubwa walioletea taifa letu kwa kufanikiwa kwa mara ya kwanza kucheza fainali katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Katika fainali hiyo Yanga ilifanikiwa kuiragaragaza nyumbani kwao timu ya USM Algiers kutoka nchini Algeria kwa bao moja kwa nunge. Na sote tunatambua timu ya Yanga haikutoa ubingwa kutoka na timu ya USM Algiers kupata magoli mawili ya ugenini, kitendo kicho pelekea Yanga kushika nafasi ya pili na kutunukiwa medali ya fedha. Nami niungane na Watanzania kuwapongeza wana Yanga kwa hatua hiyo muhimu na mshikamano mlioonyesha wakati wote wa mashindano kufikia hatua hiyo muhimu. Mheshimiwa Spika,